Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Tumewaita kama alivyosema ndugu Shangwe Ayo, naibu katibu wa uenezi, kuwaeleza juu ya jambo muhimu sana kwa taifa ambalo tunaona ni muhimu umma wa Tanzania ulifahamu kupitia nyinyi waandishi wa habari. Jana tarehe 11 ya mwezi Juni mwaka 2024, sisi ACT Wazalendo tumepokea barua kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI, ikitueleza kwamba TAMISEMI wanaendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia barua hiyo imetueleza kwamba sisi ACT Wazalendo tunaalikwa na TAMISEMI kushiriki kikao cha wadau kwa ajili ya kutoa maoni juu ya kanuni zitazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu mwaka 2024. Kwa hiyo leo tumewaita ili tuwape msimamo wetu na kauli yetu juu ya hatua hii iliyochukuliwa na TAMISEMI. Sasa kwa niaba ya chama ningependa kueleza kama ifuatavyo. La kwanza, hatua hii ya TAMISEMI inapoka mamlaka ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, madaraka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa yapo chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na hiyo unaipata kwenye sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kifungu cha 10, kifungu kidogo cha kwanza, ibara ya che inaeleza kwamba moja ya wajibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria itayotungwa na bunge. Kwa hiyo hiki ambacho TAMISEMI wanaendelea kukifanya kinavunja sheria ya taifa ya uchaguzi, na hivyo basi ni batili na kinyume na katiba na sheria ya nchi yetu. Na ACT Wazalendo tungependa kusema kwamba uamuzi huu wa TAMISEMI sio tu kwamba ni jambo la hovyo, lakini pia ni jambo la kijambazi. Na wote ambao wako nyuma ya mchakato huu wanaipeleka Tanzania kwenda katika mkondo wa taifa la kijambazi, kwa maana ya gangster state, ambayo moja ya msingi wake ni kutojali kabisa misingi ya sheria na misingi ya katiba. Kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani. Wadau wa siasa Tanzania tumepambana tangu uchaguzi wa mwaka 2020, na sisi ACT Wazalendo tulikuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, na sheria mpya zikaandikwa. Tumeandika sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, tumeandika sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na tumefanya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa nchini Tanzania. Ilikuwa ni matarajio ya wadau sasa kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, basi hizi sheria mpya ambazo tumeziandika ndizo zitazoenda kufanya kazi. Lakini kinyume na matarajio ya wadau, hivi sasa TAMISEMI inataka kujivika wajibu ambao ni wa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini la pili, tulikwenda kwenye kikao cha wadau kilichoitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi hivi karibuni kwa ajili ya mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura wapya, maboresho ya daftari. Na ukitazama ratiba ya NEC ya uandikishaji inaonesha kwamba wataandikisha mpaka mwezi Machi mwakani. Na tuliwauliza kwenye kikao kile, nyinyi mmepewa madaraka na sheria iliyoanzisha chombo hiki, kwa nini mnaandikisha mpaka mwakani wakati uchaguzi utafanyika mwishoni mwaka huu? Na majibu yao yalikuwa, na kwa kweli inahuzunisha sana, kwa sababu aliyeyatoa majibu haya ni mkurugenzi mwenyewe ndugu Kailima. Alisema kwa vile sheria inayotupa upambanuzi, uchanganuzi wa namna gani tutasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haijaandikwa,
basi sisi tunafahamu kwamba status quo, mwenendo wa mambo jinsi ulivyo, utaendelea. Kwa hiyo sisi hatusimamii uchaguzi wa serikali za mitaa. Na huu ndio msingi ambao TAMISEMI sasa wanaulirai kwamba kwa vile hakuna sheria iliyopelekwa na serikali, muswada hujapelekwa katika bunge, basi wao wataendelea kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini wanachosahau, na hii ndio hoja yetu ya pili, ni kwamba sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ilifanya consequential amendment, ilizifuta sheria ambazo zilikuwa zinasimamia uchaguzi wa bunge, rais na madiwani, kwa maana ya sheria ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 1985, lakini pia ikaifuta sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 1979, ambayo ndio ilikuwa ikiipa mamlaka TAMISEMI ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hapa tunavyozungumza hivi sasa, TAMISEMI haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Haijatajwa na sheria yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Si sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, si sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sheria zote hizi hazijaipa mamlaka TAMISEMI. Na ile sheria ambayo zamani ilikuwa ikipa mamlaka TAMISEMI imefutwa kwa sheria ya urais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo ndio maana nikasema katika utangulizi wangu, hiki kinachofanywa sasa hivi na TAMISEMI sio tu kwamba ni batili, lakini ni kitendo cha kihuni na ni kitendo chenye hadhi ya ujambazi. Na iwapo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan itaridhika kwamba hii ndio njia wanataka kutupeleka kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, itakuwa sasa inajidhihirisha na yenyewe kwamba inataka kuwa dola la kijambazi, kwa maana ya gangster state, jambo ambalo sisi ACT Wazalendo hatutokubaliana nalo. Sasa kutokana na hali hii, upi mwelekeo wetu na msimamo wetu? Mosi, sisi tutakwenda Dodoma tarehe 15 ya mwezi Juni, lakini hatutokwenda kutoa maoni, kwa sababu hatuwezi kwenda kutoa maoni ya maboresho ya kanuni kwa mamlaka ambayo haina mamlaka ya kuendesha mchakato. Tutakwenda Dodoma kuieleza TAMISEMI isimamishe mara moja hiki ambacho inaendelea kukifanya, kwa sababu ni kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ACT Wazalendo tutakwenda Dodoma kuiuliza TAMISEMI maboresho ya kanuni za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa yatafanyika kwa mujibu wa sheria gani, wakati sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 1979 imefutwa na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tutakwenda TAMISEMI kuwahimiza na kuwashinikiza wasimame mara moja kile ambacho wanakifanya. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tutaifanya. La pili, tumekwisha wasiliana na asasi za kiraia kuona uwezekano wa kuchukua jitihada za pamoja kufungua kesi kwa ajili ya kuzuia hatua hii inayoendelea kufanywa na TAMISEMI. Na kwa bahati nzuri tumepata mrejesho kutoka kwa asasi za kiraia ambazo zenyewe zitawaita katika wakati unaofaa, kwamba maandalizi ya kufungua kesi hizo yako tayari, na hivi karibuni wametujulisha kwamba kesi hizo zitafunguliwa. Kwa msingi wa mashirikiano bora, hatukuona umuhimu kama wadau tayari wapo katika hatua za mwisho basi sisi tukafungue peke yetu. Isipokuwa ACT Wazalendo tutatoa ushirikiano katika hatua zozote ambazo asasi za kiraia itazichukua kwa ajili ya kufungua kesi dhidi ya TAMISEMI. Na iwapo tutaona muda unazidi kwenda, sisi wenyewe tutakwenda kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii iliyochukuliwa na TAMISEMI na kuzuia maandalizi yote yanayoendelea, kwa sababu ni kinyume na sheria na ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na la tatu kufuatilia kutoa kwamba tume jiuzuru. Na mwenyekiti wa tume ya taifa ya uchaguzi Jaji Mwambegele alisema kwamba kauli yetu inawatisha Watanzania. Inawafanya wapoteze matumaini kwa tume huru ya uchaguzi na kwamba itaathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hiyo cha wajumbe wa tume ya uchaguzi ya zamani kwamba ya NEC waendelee kusimamia chaguzi zinazofuata katika mwamvuli wa tume huru ya uchaguzi. Kwa kitendo hiko inapoteza maana kabisa ya kwa nini tulikuwa na sheria mpya. Pia ni dalili ya wazi ya kwamba ile falsafa ya 4R ambayo serikali ya awamu ya sita ilikuwa ikihubiri kwamba tunataka kufungua ukurasa mpya wa kisiasa inapoteza maana yake. Uwezi kwa mkono mmoja ukatoa haki kwa Watanzania kwamba watapata chombo kipya na sheria ikaandikwa ikakianzisha chombo kipya ambacho ni tume huru ya uchaguzi na namna ya upatikanaji wa wajumbe katika chombo hiko ukaainishwa, alafu ukangangania uendelee na wajumbe wale wale wa zamani. Hiyo inaonyesha ni jambo la danganya toto. Na hiyo kwa kweli inatudhihirishia kama itaendelea kuwa hivyo kwamba ile iliyoitwa nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba inakusudia kuleta mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania ilikuwa ni danganya toto na jambo ambalo likuwa ni kutuongopea na kutupotezea muda wetu. Ili kuleta tena imani ya wadau, ni lazima wajumbe wa sasa kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa taifa uchaguzi, makamishna wa tume wote waondoke. Haiwezekani watu wale wale ambao wengi wao ndio waliosimamia uzandiki na uharibifu wa uchaguzi wa mwaka 2020 eti ndio tuendelee nao katika uchaguzi wa mwaka 2025. Huu utakuwa ni utoto, utakuwa ni udanganyifu na ni jambo ambalo ACT Wazalendo hatutolikubali kabisa. Kwa hiyo hayo ndio tunataka kuwaeleza ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Asante sana, tunakaribisha maswali. Karibu, mtataje jina, chombo unachotoka, alafu unasema swali lako. Asante, naitwa Asante. Tuanze na tuzo Mapunda kwa MCL Mwananchi. Nasema miswada ilikuwepo muda mrefu na jitihada haijachukuliwa na kwamba sisi tukienda Dodoma tunakwenda kuhalalisha. Mimi nataka niseme nitajibu yote kwa pamoja. La kwanza, katika ajenda ambazo ACT Wazalendo tumezipa kipaumbele ilikuwa ni ajenda ya kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi na Watanzania wote ni mashahidi. Baada tu ya kumalizika kufanyika kwa uchafuzi wa mwaka 2020, ACT Wazalendo tukatoa mwelekeo wa kisiasa ambao sisi tunauamini. Na mwelekeo wetu ambao tuliuimba nchi nzima unaitwa tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Na atukuishia tu kusema kwa ujumla jumla. Tukaandika uchambuzi kabisa wa hatua kwa hatua ambazo tunapaswa kuzipitia. Kwa hiyo upatikanaji wa sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi na upatikanaji wa sheria mpya ya uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani, sisi ACT Wazalendo tunatembea kwa fahari tukiamini kwamba hawa ni watoto wetu. Tumepambana kwa nguvu kubwa kwa takriban miaka mitatu kuhakikisha tunafika hapo ambapo tumefika. Na hata baada ya sheria hizi kuwa zimekuwa gazetted rasmi baada ya kusainiwa na Mheshimiwa Rais,
wito wa ACT Wazalendo ulikuwa ni juu ya mambo mawili ambayo ninyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. La kwanza ni kutoa rai kwa serikali kupeleka mapema iwezekanavyo muswada ndani ya bunge kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa namna tume huru ya uchaguzi itavyosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wito wetu wa pili ambao tunauimba nchi nzima kila siku tukilala asubuhi, mchana, jioni, ni kusisitiza kwamba ni lazima wajumbe wa sasa wa tume huru ya uchaguzi wajiuzulu ili kupisha wajumbe wapya wapatikane kulingana na utaratibu ulioainishwa ndani ya sheria. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hizi zimekuwa ni ajenda za ACT Wazalendo consistently na tutaendelea kuziimba. Na tunakwenda Dodoma kwa spirit hiyo. Tunakwenda kuieleza TAMISEMI. Kama itakuwa na sikio itasikia kwamba hiki inachokifanya kinavunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na madhara ya serikali inayoendesha mambo yake kinyume na sheria ni kuzalisha serikali ya kijambazi, thug state, gangster state. Na sidhani kama serikali ya awamu ya sita itakubali kwenda katika mkondo huo ambao ni mkondo wa hovyo kweli kweli, kwamba sheria mnazitunga wenyewe lakini hamtaki kuzifuata. Ndugu Malwa anasema sisi hoja yetu ina msingi gani? Sasa itabidi tuende kwenye sheria zenyewe. Hii hapa ni sheria ya tume huru ya uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Ukienda katika kifungu cha 10(1) che inasema katika madaraka ya tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na bunge. Mimi ni mwanasheria. Maana yake ni nini kwa kifungu hiki? Maana yake ni kwamba mandate, mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ipo tayari kwa tume huru ya uchaguzi na sio chombo kingine chochote. Hakuna mgogoro wa kisheria juu ya mandate, juu ya mamlaka. Sheria imeshatangaza mamlaka yapo chini ya tume huru ya uchaguzi. Kinachosubiriwa sasa ni kutungwa kwa sheria ya kuweka utaratibu wa tume huru ya uchaguzi ku exercise ayo mandate, yani kutekeleza ayo mamlaka yake. Kwa mamlaka tayari hapo kwa tume huru ya uchaguzi. Lakini juu ya TAMISEMI unatuuliza basis yetu, itabidi tuende kwa sheria yenyewe. Ukisoma sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, hii sheria namba 1 ya mwaka 2024 inasema, na nitasoma kifungu cha 167 ambacho kifungu chenyewe kinaangukia katika sura ya kufutwa kwa sheria na masharti ya muendelezo. Kinasema hivi: Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 1985 na Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa ya mwaka 1979 zinafutwa. Sheria ambayo ilikuwa ikiipa mamlaka TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa ni Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa ya mwaka 1979 ambayo imefutwa. Ndiyo maana hivi sasa mimi ninajiamini hapa na ninasema kwamba kitendo ambacho TAMISEMI wanakifanya si tu kwamba ni batili, si tu kwamba ni kitendo cha kinyume na sheria, lakini pia ni kitendo cha kijambazi. Kwa nini ni kitendo cha kijambazi? Kwa sababu huwezi kuwa na nchi ambayo tayari iko sheria na tayari kipo chombo ambacho kinapaswa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu kikatokea chombo kingine kikapora yale mamlaka. Huo ni ujambazi. Huo ni uporaji wa mamlaka ambao tunapaswa kuupinga kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo tutakwenda tutawaeleza TAMISEMI. Na kwa kweli hii sisi itakuwa ni mara yetu ya mwisho kuwaeleza hatari wanayoifanya.
Mara zote situpokuwa ni waumini wa mazungumzo. Tunaenda, tunachambua, tunawaeleza. Tutakwenda kuwaeleza wanachokifanya ni ujambazi na uharamia ambao haukubariki hata kidogo. Baada ya hapo, hatua nyingine madhubuti zitafuata kama nilivyosema, za kimahakama na za kujenga mshikamano wa pamoja wa kimapambano kuhakikisha hili linazuiliwa. Asanteni sana.